tunatangaza hapa vita dhidi ya ufisadi. Tunataka kutangaza vita dhidi ya nani? Dhidi ya nani? Hii uchaguzi itakuwa baina ya wafisadi na baina ya Wakenya ambao wanataka mabadiliko. Those who want change and those who want continuation of the status quo. Umesikia wale jamaa umepanga njama ya kuingia serikali ili waende wachetee wizi wao. Leo mahakama imetoa uamuzi, alikuwa na Gachagua alikuwa ameiba shilingi milioni 200 na kitu. Ibaki kama ni mali ya umma. Sio Raila ndiye amesema, mahakama ndiye imesema.